Mr. Tupatupa. Matilda! Utamfuata mkeo mpaka sehemu ambayo unaona kabisa mke anastahili kuwa peke yake. Wewe uko naye. Uone kama tabia hiyo ni mbaya. Haya, tuachane na hayo. Nilikuja nyumbani kwako. Nimeongea na Modesta. Kanaonekana ni kabinti kamoja katiifu sana. Ni kweli ni binti mtiifu, lakini huwezi kujua tabia zake za ndani mama. Isitoshe watu kama wale wakosagi kasoro. Mathias. Kuna binadamu aliyokamilika. Kila binadamu ana kasoro zake. Mimi nimesema kale kabinti kanafaa kuwa mke kwa sababu kwa kale tulikuwa naye kupata mabinti kama wale ngumu. Yaani mama. Ina maana umeshapiga mahesabu kwamba yule ndiye atakuwa mkweo. Mimi hata sijafika huko. Ila mimi simaanishi hiyo. Mimi nimesema kwamba kale kabinti kanafaa kuwa mke wa mtu. Hilo mimi nalifahamu mama. Lakini kwa nini hujawahi kuniuliza ni mwanamke wa aina gani mimi nataka kuwa naye? Najua na ndio maana nasema kwamba kale kabinti kanafaa. Unajua mama, huwa inatokea sometimes macho yanapendezewa na kitu fulani. Lakini moyo unasema tofauti. Kwa hiyo mimi namuona tu ni binti maridhawa. Sikiza nikwambie Mathias. Wazazi wako tumeishi miaka mingi na tumeona vitu mbalimbali. Cha msingi cha kufanya kwako ni kwamba kuchunguza yule binti na kuona kama labda ana tabia gani mbovu. Ili uweze kuirekebisha haraka. Ili sisi wazazi wako tuanze kujiandaa haraka sana na ndoa. Mama. Naomba tu nikwambie ukweli. Yule mwanamke mimi namchukulia kama dada yangu. Tena ni kwa sababu naishi naye. Isitoshe nimejuana naye kwa muda mrefu. Lakini swala la kusema mapenzi mpaka ili kufikia hatua ya kuitana mume na mke bado sijafikiria na wala sina hizo hisia. Mathias. Ujue maisha haya huwezi kuishi kwa kanuni moja. Unaoliona leo liko hivi, kesho unaweza kuona liko vingine. Kwa hiyo utakiwa kudharau kitu chochote katika maisha. Haya. Mama, yeah, sasa. Mimi ndio kumbe ninasubiri haya mahanju machu. Dakika mbili nyingi. Here we go. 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 Here we
Vipi umeshaitia? Nisijui. Ah, okay. Hana tatizo. Kinachotakiwa hii kazi tuifanye haraka sana. Ili kesho kutwa tukiingia katika kikao cha bodi, kazi yote imekamilika. Ila kwa sasa nahitaji kikao cha dharura mimi na wewe. Sikiza Mikael, mimi mwenyewe na dharura zangu kibao. Isitoshe siwezi kuifanya hiyo kazi kwa sababu siko sawa na siko tayari. Come on, big boy, nisikilize. Sawa. Usichukulie simple kama kazi nyingine. Fahamu kazi ni muhimu sana kwetu. Istoshe tatuka katika nafasi nzuri sana kikazi. Mathias. Mathias. Unajua miaka yote nafanya kazi na Mathias. Lakini sijai kumuona katika hali kama hii. Haisi kuna tatizo. Baka nafikia hatua ya kuondoka atake atakunisikiliza mimi. Ipo nono. Uwezi jua labda kuna kitu kinanisumbua. Okay, tuachane na hiyo. Okay. Sio kwa sababu Esther na Jane ni warefu basi. Ah, wewe tuache nyumbani watupikie bamia aliyachu. Hapana.
Kama ndio hivyo basi tungeenda sio tatu hapo baadaye nyumbani. Sawa. Lakini uno kwa yule ambao tutakwenda nao kesho kule kwani. Sawa. Utaanza Ruby, sawa. Ukifuatiwa na Linda. Linda tumpata Ruby, alafu Jen utafuatia. Akimalizikiwa na Esther. Esther ukishaingia dakika mitatu na mimi pia nitaingia kwa ajili ya kuja kuwashika kabisa. I'll see you. Yeah. Ila, mimi na swali. Ni kwa nini Linda anapoingia stejini, anakuwa, anashangiliwa sana na watu kuliko mimi mwingine. Jen, unadhani kwamba unaweza kaniambia kwa nini labda? Mimi najua, nadhani kwa sababu Linda, Linda ni mtundu sana. Kwa yale machachari yake akiingia stejini ndo ambayo anafanya ana yani anawashika sana mashabiki. Kwa hiyo labda unahisi na wewe ufanye nini ili na wewe upate kuwa kama Linda. Ili siwe Linda tu peke yake anayeshangiliwa hata wewe pia. Inazini hapa cha msingi nachoweza kufanya ni kuongeza ubunifu zaidi. Ongeza kunifu. Okay. Elsa, una mwanafunzi? Mimi nadhani tuongeze juhudi katika mazoezi ili kwenye show ijayo kule tufanye vizuri, tujitahidi. Okay, na Ruby? Mimi kwa upande wangu, ningependa kitu ambacho nasisitiza ni kesho tuwahi. Ni tuwahi tufanye Yesu, yani kama leo tukifanya kwa. Mimi hicho. Linda na wewe una la kutueleza la kutuambia? Yeah, mimi ninachotaka kuongeza katika ile staili ambayo tunakuwa tunaenda chini kama hivi, inabidi kuna vitu tuongeze kama hivi yani ile tukio tunaenda chini taratibu ile. Sawa. Matilda. Hapo ndio. Kuna mgeni wako nje anakusubiri. Poi mali. What so many say? Kuna mgeni nje. Mgeni? Yeah. Mm-hmm. Na msijali hivi. Siwezi kumuuliza jinsi alivyo lakini anaonekana mtanashati kama mimi madai. Sio na mwenye. Vale, voy a estar allá. Dale, está allá. Dale, está allá, vale. Y me llena. Unachojaribu kuniambia hapa ni kwamba umeshindwa kufanya kazi zako kwa sababu ya kunyaza mimi. Mbona mimi sijakwaza hata mtu yokosa? Yeah, sishangai kwa sababu kila mtu ana namna yake anapomchukulia mtu mara ya kwanza anapokutana. Ila kwangu ilikuwa tofauti kidogo kwa sababu nilishakuweka moyoni hata kabla hujanipa nafasi ya kuzungumza na wewe. Na ndio maana inakuwa sio rahisi kupitisha hata dakika 10 bila kukuanza. Hivi ni kwa nini unaruhusu moyo wako na fikra zako kuweka hisia ambazo unajua kabisa kama hazitoweza kutokea? Cause kwa mimi sidhani hata kama naweza nikakata siku moja kuja kukufikiria kama mpenzi wangu. Well, hilo kwangu it's not a big deal kwa sababu kubwa ni kwamba nashukuru nimekuona na nafsi yangu imeridhika. Sasa sikiliza. Sawa. Simkatazi mtu yote sijui kuja kuniona, sijui kuongea na mimi, sijui kuja kunisalimu. It's okay. Lakini kama hautaweza kuheshimu kwamba huu ni muda wa kazi, okay? Na mimi sioni hata kama kuna
maana yote mimi na wewe kuja kujuana. Matilda, naomba utambue kwamba mimi naheshimu sana kazi na nalijua hilo kwa sababu hata mimi ni mfanya kazi. Ila hata muda mwingine hasa tunapofanya kazi ni lazima uzingatie kwamba akili pia imetulia, imerelax. So I'm glad kwamba nimekuona na najua kazi zangu zitaenda vizuri. Anyway, mimi nakwenda. Hope tutaonana jioni kama utajali. Ni sasa nikaona bora nipitie hapo kwa sababu nina kitu muhimu. Kitu gani? Nimekuja nataka kuzungumza na wewe. Mama. Kila si bora ukikaa chini tukazungumza vizuri kabisa. Hivi vipi tutakuwa tuelewa nikisimama hii? Kitu hasa kikubwa kilichonileta kwako. Mara kwanza nilikuja hapa, kile nikawa nimekuja tu juu juu, hatukuongea vizuri. Lakini leo ni siku nzuri ya kuongea mimi na wewe. Kuna kitu nahitaji nikuulize. Kitu gani iko mama? Wewe na Mathias, na mpango gani juu ya maisha yenu? Hebu naomba unisikilize kwa makini mwanangu. Mimi na babako tumeshakuwa watu wazima sasa. Kwa hiyo mpango wetu ulikuwa baada ya muda fulani kutoka katika mji kwenda vijijini tukaanzisha kilimo na biashara zingine. Lakini tulichonolea kwamba hatuwezi kuondoka hapa pasipo kumwacha Mathias katika misingi iliyo bora. Kivipi basi? Awe tayari ameshapata jiko lake na sisi tutakuwa na amani na furaha kwa tunakokwenda. Hapa nikuulize ya kwamba mimi na baba yako, kama tutakuomba uwe mke wa Mathias, utatukubali? Tuambie basi. Sema. Sio, niambie jamani, mimi mkweo, niambie. Utakubali? Ndiyo, nitakubali. Kwanza nakushukuru. Umenitia hamasa, umenitia moyo. Najisikia vizuri. Yaani naona kama vile mtoto wangu tayari ameshakuwa na familia. Ujue mwanangu tayari ameshakomaa. Kwa nini nitaji awe na mke? Niwe na kajukuu. Sinaona najisikia vizuri kwa katika hali kama hii. Asante mama. Lakini sawa.
Mimi naweza nikawa ndio nimekubali. Lakini vipi kuhusu Mathias? Kwa upande wake kama yeye hayuko tayari kwa hilo. Ngoja nikwambie kitu. Mradi ushatoa ridhaa yako kuhusu swala la Mathias, naomba tuachie sisi. Ah, unakumbuka nilikwambiaje? Mimi sio mkali na safari zangu. Ni mimi Matilda. Unafanya nini hapa? Sikiza Matilda. Umekufuata wewe. Umenifuata mimi. Na mimi nishakwambia kwamba mimi na wewe haitatokea tukawa wapenzi. Najua inakuwa vigumu sana kuwa na mtu kama mimi. Lakini tambua katika ulimwengu huu ni ngumu sana kumpata mtu mwenye hisia za kweli kama za kwangu. Mapenzi ni hisia tamu sana, zinazoumiza lakini hazichoshi kuzifeel. Inawezekana ukawa unaona kwamba unavonijibu maybe unaniumiza. Hapana. Kwangu mimi najisikia vizuri tu. Wala sishangai. Ila hawa jamaa unaoona ambao wanakushusha kwenye magari na nini, hakuna anayekupenda. Wanakuchezea tu. Wanakutamani na kuharibia future yako. Lakini ipo siku utakuja kukaa na kukumbuka kwamba kulikuwa kuna mtu mmoja ambaye ana mapenzi ya kweli kwako. Na si mwingine. It's me, Mathias. I'm out. Pumziki, uko busy.
Hapana, sio hivyo Modesta. Nilikuwa na kakazi kadogo ofisini nilikuwa sijakamalizia. Sasa nikaona ni vema niwe nyumbani nije kuimalizia hapa. Na vile vile ili nikupe wewe company kwa sababu najua unachoka kukaa peke yako nyumbani. Nadhani mimi nachoka kukaa nyumbani peke yangu. Wala sichoki. Ila kinachosumbua ni upweke tu basi. Nimekuandalia. Asante. Mwenye chakula. Delicious. Kiukweli, naomba nikupongeze sana. Yaani umenifanya sasa hivi naipenda sana nyumba yangu. Imefikia hatua kwamba natamani sana muda wa kazi ofisini uishe niwahi kurudi nyumbani. Kwa jinsi nyumba ilivyo safi, inapendeza, inavutia. Yaani mwenye nikikaa ndani wanajisikia raha sana. Nashukuru sana kwa hilo. Unajua wewe ni mtanashati. Kwa hiyo unahitaji mtu ambaye anakea nyumba yako, anaweka mazingira ambayo unafanana nayo. You got the point. Asante. Karibu tena. Vigumu sana kuwa na mtu kama mimi. Lakini tambua katika ulimwengu huu ni ngumu sana kumpata mtu mwenye hisia za kweli kama za kwangu. Mapenzi ni hisia tamu sana, zinazoumiza lakini hazichoshi kuzifeel. Inawezekana ukawa unaona kwamba unaponijibu maybe unaniumiza. Hapana. Kwangu mimi najisikia vizuri tu. Wala sishangae. Ila hawa jamaa unaoona ambao wanakushusha kwenye magari na nini, hakuna anayekupenda. Wanakuchezea tu. Wanakutamani na kuharibia ficha yako. Lakini ipo siku utakuja kukaa na kukumbuka kwamba kulikuwa kuna mtu mmoja ambaye ana mapenzi ya kweli kwako. Na si mwingine. It's me, Mathias. Thank you.
Sasa huyu mtumishi hapa ndani anafanya kazi gani kama mamangu yuko jikoni saizi anapika? Ina maana hizi pesa ambazo analipwa ni za bure? Sikiliza Mathias. Pesa haiwezi kununua kila kitu. Inaweza kununua chakula, lakini haiwezi kununua hamu ya kula. Na unajua chakula anachopika msichana wa kazi, huwezi kupata chakula unachotamani kula. Mamako mimi ananijua vizuri. Kwa hiyo anajua mimi nahitaji nini. Haya. Naambia sasa kwa upande wako. Umri unakwenda. Una mkakati gani wa kuasisi familia? Nafikiri hilo litakuwa ndo hasa ambalo umeniitia baba. Kusema ukweli, jambo kama hilo huwa mimi silifanyi maamuzi ya juu juu, kwa sababu ni kitu ambacho natakiwa hasa uwe umeji uko tayari kujiingiza huko, na mimi kwa sasa sijalifikiria kabisa, kwa sababu nahisi muda bado. Ni kweli muda haujafika na hautafika, na chochote unachokiona kinatokea na kikatokea baada ya muda wake kufika. Kila kitu huwa kabla ya muda, na ndivyo maisha yalivyo. Tunatakiwa kuishi bila kupania, bali tuishi kadri fursa zinavyojitokeza. Sawa, nakuelewa, lakini kumbuka pia jambo kama hilo baba linahitaji maandalizi fulani. Hakuna haja ya maandalizi zaidi ya kuchukua maandalizi ya kiakili, kwa kuwa muda sasa umefika. Sisi hatuko kama ng'ombe. Kusema kwamba ili kujua umri wako sasa ni mkubwa kiasi gani, utapima urefu wa pembe zako. La hasha. Kwa binadamu umri wa mtu haupimwi hivyo, wala kwa kuzingatia idadi ya miaka alionayo. Umri wa mtu hupimwa kwa marafiki wanaomzunguka. Kama una marafiki wajinga, hata kama una umri wa miaka 100, bado utaonekana ni mtoto mdogo. Lakini kujua wewe, huna marafiki wa aina hiyo, na marafiki zako wote wana familia zao. Nasikia una mtu unaishi naye. Namaanisha kwamba ni mwanamke. Na una intention gani naye kwa sasa? Sina intention naye zozote zile baba. Lakini ni kweli kwamba pale kwangu kuna mwanamke ambaye anaishi naye. Oh, I see. Lakini kadiri ya mtu unavyoishi naye ndio unaweza kumsoma na kumjua kama mwanamke mwafaka wa kupewa majukumu ya umama. Yaani namaanisha kuwa si kila mwanamke anaweza kuwa mke. Labda unamaanisha nini baba kusema hivyo? Kwa sababu ninavyoishi naye yule mwanamke ni sawa tu na nyinyi mnavyoishi na nani, Salome huyu mtumishi wa ndani. Najua hakuna kitu kigumu katika hii dunia kama kupata mke. Mke ni tunu nadra sana, haiji kirahisi. Na kati ya wanawake wote unaowaona, wake wako wachache sana. Na kamwe hutamuona kama utaongozwa na mapenzi na utashi wa moyo wako. Kwani sio kazi ya moyo kung'amua, bali kushawishi tu, isipokuwa kwa watakatifu peke yake. Lakini siku zote ninapojua mimi, mtu hata anapokuwa kwenye harakati za kutafuta mwenzi, ni lazima pia nao moyo upende. Mimi sijasema kama hutakiwi kupenda. Wakati unatafuta hutakiwi kumpenda, unatakiwa kumuoa. Bali unatakiwa kuwa makini na kutumia akili yako vilivyo. Unajua sasa mimi nimeshastaafu na sioni haja ya kuendelea kuishi katika jiji hili wakati sina kitu cha kufanya. Sasa mimi na mama yako tutarudi Mwanza, lakini tunavyokwenda huko tunataka tujue sisi tunakuachaje katika mipango yako. Mathias. Yes. Mambo. Watasema. Kuna mgeni wako. Mgeni wako? Yeah. Mgeni gani tena? Msicha. Ah, okay. Just let her in. Mwanabado ufini. We, kwenda zao. Mambo yangu ya kuhusu. Crazy. Yes, hello. As I said, kwamba sisi tunawahi kutoa order then nyinyi mnachelewa kutuletea, bosi anakuwa analalamika kwa sababu mimi ndio nimepewa hilo jukumu. Basi make sure that okay, sawa. Make sure basi mnafikisha hiyo mizigo on time, eh? Okay, asante. Wow. Matilda. Karibu mama. Habari yako? Habari yangu nzuri. Wow. Naona mama kunifanyia surprise. Yep, nilikuwa around. Kuna ofisi moja hapo karibu, nitakufanya nao kazi. So nikaamua kupitia. Ah, okay.
Honestly, I'm so happy to see you. Karibu sana. Asante. Well, mimi si mkali. Ila nimepita kukuuliza kama utakuwa na nafasi kwa ajili ya dinner weekend. Me? Kiukweli Mathias, sijawahi kuwa na mapenzi ya dhati. Na najishangaa sana siku hizi kwa sababu nimekuwa najisikia sana nikiwa na. Of course, na enjoy sana. Nafikiri kwamba tunaweza tukawa karibu, ila I don't know for how long. Mimi niko tayari kwa gharama yoyote ile. Unapoongea gharama, unamaanisha gharama? Well, unajua wewe ni mwanamke mzuri na mrembo. Ndio maana nikasema kwamba mimi niko tayari kwa gharama yoyote ile. Sikiliza Mathias, najua unachotaka kufanya. Na nafahamu pia ulipokuja kunieleza hisia zako, ulikuwa unajua ni nini nafanya. Sure. Sasa sije nikawa kabidhi moyo wangu alafu kanitenda. Kiukweli sitakuelewa kabisa. Matilda, inanishangaza sana kuona kwamba unajitabiria mabaya. Sidhani kama unapaswa kuwa hivyo, na pia sifikiri kwamba hiyo ni style nzuri ya maisha. Kwa sababu hata mimi pia niko na hisia kama zako. Isitoshe, nikifikiria kwa kazi ambayo naifanya wewe, ni stress kwa sababu kila siku nakutana na sura mpya, watu tofauti. Ndio maana nikasema kuhandle mwanamke wa design yako inataka moyo sana. Lakini kwa sababu niko tayari, then sina budi. Maadamu hachungwi, mimi ndivyo kukabidhi wewe moyo wangu. Elewa hivyo na si vinginevyo. Nimekuelewa sana Matilda. Kitu ambacho naweza kusema ni kwamba soon utaanza kuona jitihada zangu. Usiwe na hofu na mimi, kwani nami pia utaona jitihada zangu. Ila nakuomba tu usinitende. Kwa mkweli kwangu, niko tayari kuacha kazi ya kudance ili tunye na kusubiri muda mrefu utokee. Okay, nakuja sasa hivi. Mathias, I don't like this. Sijapenda, sipendi, I don't like this. Nakuja. Mathias.
Sweetheart. Yes, honey. Mathias, mbona umerudi usiku mwingi namna hii na si kawaida yako? Nilikuwa busy na mambo yangu. Pole. Nimekuandalia chakula mezani. Naomba ule basi kwanza. Chakula sio? Right now.
Hello? Wewe ni nani? Kwani ulikuwa unahitaji kuongea na nani? Ningependa kuongea na Mathias tafadhali. Mathias hayupo. Akirudi nimwambie nani alipiga. Wewe haikuhusu kabisa. Lakini inakuhusu hapa. Ningependa kujua wewe ni nani. Mimi hapa naitwa Modesta. Wewe na Mathias mkoje? Ati, samani, kwa nini unanipigia simu alafu unaniuliza maswali hayo? Kwa nini usipunguze jazba alafu kaongea kwa utulivu ili tuweze kuelewa? Sina muda huo wa kukaa chini na kuanza kuongea na wewe ili unielezee wewe ni nani. Nitakufahamu. Na nikisha kufahamu, utaliona balaa langu. Usiniletee mambo ya kipuuzi. Naomba unijibu swali langu, umetoka wapi? Matilda, unanishangaza. Kuna nini leo? Kuna tatizo? Nimekuuliza swali na wewe unaniuliza swali. Okay, fine. Nilikwenda benki. Unajua fika kwamba siku mbili hizi hatakuwa na fedha. So nilikwenda kuchukua pesa. Kwa nini kuniaga? Na sikuwa na sababu ya kukatisha usingizi wako. Na nilihisi kwamba ningeenda na kurudi ndani ya muda mfupi tu. Mathias, naomba nikukumbushe kuwa unaishi na mtu mzima mwenye akili zake na busara zake. Pia, nalifahamu jiji hili kuliko kiganja cha mkono wangu, Mathias. Una maana gani kusema hivyo? Wewe ni nyoka. Wewe ni nyoka, unaweza kumua mtu bila ya kumla. Hivi kumbe vitu vyote hivi ulivyokuwa unanifanyia ulikuwa unanidanganya? Mathias, kuna mwanamke mwingine anakusubiria nyumbani kwako. Nimekwambia nimetoka hapa, nimekwenda benki. Sasa hizo habari kwamba mwanamke sijui nimepita wapi, nimetokezea wapi, hayo mambo wewe umeyatoa wapi? On top of that, funguo za nyumba yangu zipo kwenye drawer. Nenda katizame kama hakuna. Funguo zina kazi gani kama kuna mwanamke anakusubiria kwako? Naomba usinifanye mtoto mdogo, Mathias. Naomba usinifanye mtoto mdogo. Mathias, nilikwambia tangu mwanzo siko tayari kufanya haya mambo. Siko tayari. Nilikwambia tangu mwanzo, Mathias. Ila ni ushawishi wako ndio ulionifanya hadi leo hii niko na wewe. Na kazi yangu nimeiacha kwa sababu yako. And still, Mathias, unanifanyia hivi. Mathias, unanifanyia hivi, Mathias. Katika maisha yangu sikuwahi kufikiria hata siku moja ningekuja kukusaliti. Sasa nashangaa kitu gani ambacho kinakufanya unashindwa kuniamini mimi. Sijabadilika, I'm still the same. Kwa nini kuniambia kama kuna mwanamke kwako? Ni kweli kuna mwanamke nyumbani, lakini Mathias! Mathias, kwani mnadiriki kusema kabisa ni kuniambia live hivyo mbele ya masikio yangu na macho yangu? Kweli Mathias? Mathias, kweli unashindwa hata kutafuta basi uongo huko nje unidanganya, at least hata usiuze roho yangu. Sioni sababu ya kukudanganya. Mathias. Sioni sababu ya kudanganya, Matilda. Na yule mwanamke yuko pale nyumbani kama msaidizi tu wa kazi. Sina uhusiano naye wowote wa kimapenzi. Mathias, you're lying to me. Unanidanganya, Mathias. Unanidanganya. You're lying to me. Unanidanganya. Sasa ni kitu gani nataka nifanye mimi uamini kwamba mimi sikudanganyi, Matilda? Sijui fanya lolote. Lolote, imradi mimi nipate kukuelewa kwa sababu hadi sasa hivi sikuelewi. Okay, fine. Naomba relax, okay? Relax. Mimi nitafanya kitu ambacho nitakuhakikishia kwamba hakuna kitu kibaya na kufanyia nyuma ya mgongo wako. Tafadhali naomba uniamini. Please. You know what? You better do it so soon.
habari gani? Mathias. Sikachi tuongee. Kwani aliyekwambia kwamba mimi nikisimama masikio yangu yafanye kazi ni nani? Zungumza ambacho umenitia. Mathias, na ujauzito. Eh? Alafu kuna mtu alipiga simu. Ni mwanamke mkali mkali hivi. Alikuwa anakuulizia. Naomba unisikilize kwa makini. Kwanza matatizo yako mimi hayanihusu. Sawa. Kama kuna mtu alipiga simu akakutukana, alizungumza na wewe vibaya, it's none of my business. Pili, wewe ni mtoto mdogo mpaka unashika mimba bila makubaliano? Kama nani alikwambia kwamba anataka mtoto? Mathias. Wewe si kiburi wewe? Sasa utakula jeuri yako. Mathias. Pumbavu. Nasema hivi, mimi ni msomi, sawa? Na maamuzi ya kuzaa na mwanamke yupi ni lazima awe ana kiwango cha elimu kama cha kwangu. Sio wewe. Nao ni ya kushare vitu na watu wengine. Wewe ni mtoto mzuri, wewe ni msichana mrembo ambaye una deserve kile ambacho kinaendana na wewe. So I got a big house for you. Na good thing is nimekuwekea kila kitu. So utafanya chochote kile ambacho unajisikia kufanya. It's fantastic. Really? And well, huu ni mwanzo tu. Nafikiri kadri siku zinavyokwenda utakubaliana na mimi kwamba niko tayari kwa lolote juu yako, na huu ni mwanzo tu. Mengi yanakuja. Now, let me show you the house. This is the dining room, okay? Kitchen, and then the store. Now, hapa kuna parking. Yeah. So, come and show you the other side. Yako ni sawa, ila tunachotaka tuwafahamu wazazi wake ili sisi na wao tuandae mambo yenu. Aha, hilo sio tatizo baba. Kiukweli mimi nalifanyia kazi na naweza kusema ni moja kati ya vitu ambavyo nimevipa kipaumbele. Hiyo very soon mambo yatakaa sawa. Kama utakuwa umefanya hivyo, utakuwa umefanya vizuri. Sisi si wakaaji baba, kwa sababu tuna safari nyingine. Ndio. Maana inabidi tuelekee kwa shangazi yake. Na nafikiri hili mlilozungumza ni moja kati ya swala ambalo tutakwenda kulizungumza pia huko. Haya basi. Haya. Mama, alishughulikia swala lako, si naona nimekaa kimya. Nimekaa kimya na usiku kutumilizia hivyo. Karibu. Mathias. Ewe njoo.
Wewe Mathias. Una nini wewe lakini? Mimi na babako tulikaa hapa baada ya kutufahamisha kwamba unamleta mchumba wako ili tuweze kumuona. Tukajua moja kwa moja yule anaishi naye na ni Modesta. Unakuja kutuletea huyu mwanamke? Huyu mwanamke umemtoa wapi? Wewe Mathias unamjua vizuri lakini huyu mwanamke huyu wewe? Huyu mwanamke ni papa. Kahaba. Alafu ni mcheza show. Mcheza show sijui wa nini. Promotion sijui kitu gani kitu gani. Yule mwanamke mji mzima unamfahamu. Mathias wewe. Kama mwenye utasisitiza, huyu mwanamke ndo awe mke wako wa ndoa. Mimi na babako hatuko radhi. Tutarudi Mwanza. Tukuachie mwenyewe sekeseke lako. Mathias my son. Nimekuwa nikijivunia kwa umahiri wako wa kufanya maamuzi yaliyokuwa sahihi kabisa na yenye busara. Lakini nasikitika kusema kwa hili maamuzi yako hayako sahihi kabisa. Huyu mwanamke hana desturi zozote za ustaarabu. Huyu mwanamke huyu alikuja kwenye kampuni yetu Mwanza na ndiye niliempa mkataba wa kufanya promotion ya kutembea ndani ya magari na kudansi. Huyu. Yaani leo waje awe mke wako wewe. Kweli? Mtu aliyetimamu hawezi kumfanya hata kimada, achilia mbali mke. Na kuomba tafakari tena zaidi umeingia duka silo. Mathias. Unajua mama Mathias. Nashukuru sana kufahamu. Karibu sana. Asante, hata mimi nashukuru pia na nyumba yako nzuri. Asante sana. Matilda. Yes. Sasa hivi nataka kuandalia mgeni kitu chochote. Kama chai, juice. Ah, auntie hapana, mimi niko sawa. Hapana, Mathias. Hizo ni mila na desturi zetu. Mgeni akija lazima apate chochote. Ah, auntie bana mambo mengine yameshapitwa na wakati. Ah. Hebu inuka enda kamuandalia mwenzio. Alamda imambie Priska. Priska! Priska usimuite. Mgeni atakiwa nje mapishi yako. Kini anti sana kuwa ikawa. Sili kuwa na mpikia. Mathias. Naam. Nilikuwa naomba unipatie namba yako ya simu ili hata siku nikijisikia kuwasiliana nawe tuwasiliane, sio lazima uwe kwa Madrid. Sawa, hakuna tatizo. Ati. Unaweza kuniandikia.
yourself, Mathias Matilda. Sikia nikwambie Mathias. Wewe ni mtanashati sana. Unatakiwa kuwa na mwanamke makini atakayekupenda kwa dhati. Wewe unadhani Matilda ni chaguo lako sahihi? Matilda ni mtoto wa mjini. Ajuaye ya usiku na ya mchana, tena bila hata aibu. Na wala hana mapenzi ya dhati kutoka kwenye moyo wake, na wala hajui jinsi ya kumpetipeti mwanamume. Na hapo alipo, hana makazi maalum. Na ndio maana nimemuondoa hapa ili tuweze kuzungumza. Mathias, wewe bado ni kijana na tena ni mtanashati. Unao muda wa kutosha wa kufanya uchaguzi sahihi wa mwenzi wako maishani. Na si Matilda. Hakufai kabisa. Samahani sana anti. Ina maana unataka kusema kwamba Matilda ana tabia mbaya ama Matilda ni maji marefu. Sidhani kama utamweza. Na ukumbuke kuwa kwamba huu ni mji. Siku moja utakuja kuamini haya niyasemayo leo. Na sio kama namsingizia. Chunguza. Hey, you chai na ilipi tangawizi. Mbona nukie? Kwani?